kuandaa ama kutengeneza imeshindikana, ningependa nijiondoe. Hivi kwamba mtu mwingine basi yule ambaye ataelewana na mambo haya aendelee. Nami nikae nje nikashifu serikali nikiwa nje. Naam. Haya, picha unazoziona moja kwa moja kwenye runinga yako, hizo ni picha zake Raila Amolo Odinga ambaye ni mgombea wa Azimio One Kenya Alliance, akiwa ndio anaingia katika uga huo wa Kasarani. Tayari viongozi mbalimbali wameshawasili katika uga huo, analakiwa pale na wale ambao ni wafuasi wa Azimio ambao walifika pale kuanzia mwendo wa asubuhi mapema, wengine hata wamelala katika nyuga hizi ili kuweza kusubiri siku hii ya leo ambayo wanaitaja ni siku yao ya mwisho ya kuweza kujieleza, kujifafanua na kuweza kutoa tathmini yao kwa mambo mbalimbali. Wamezungumzia masuala mengi, wamezungumzia mambo ya baba care, wamezungumzia mambo ya kuboresha uchumi, vile vile wamezungumzia masuala ya kuweza kuboresha vijana na elimu. Yote hayo yatazungumzwa labda kwa kina hapa leo hii, vipi ataweza kufanikiwa na vipi ambavyo atawaomba wa Kenya kuweza kumpigia kura siku hiyo itakapofika, ambayo ni siku ya Jumanne ya tarehe 9 Agosti, ambayo ni wiki ijayo. Kinaga ubaga kitajulikana, rais wa tano wataweza kusikika. Wacha tumsikie Fathia Nura anatuambia ni nini ambacho kinaendelea pale. Tumsikilize kutoka huko ugani Kasarani.